Na dear viewer, welcome to my channel. Mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yangu. Karibu katika chaneli yako pendwa. Kwa wale waswahili wangu, nitawaelekeza vizuri mwishoni. Today I'm going to teach you how to win in search of money. All people must listen to this. This is a great miracle in money searching. After you understand me, you don't waste money on your search all day. Make sure you don't skip and listen from the beginning up to the end of this video. I am starting to teach you now. Search the heart of the bat, then burn it. It will be black. Put in a small mill. Find any good bird. Burn it. Then place it where you put the heart of the bat. Find a butterfly. Find a banana peel. Then burn it all. Then crush all on your mill. After blending them, put it in a white cloth. Kwa wale ambao nimewaacha kidogo, usitishike na lugha. Cha kufanya nisikilize. Tafuta ndege anayeruka. Ndege yoyote tu awe mzuri, kisha ndege wako huyo mchome. Baada ya kumchoma mweke kwenye kinu. Tafuta moyo wa popo. Baada ya kupata moyo wa popo na wenyewe pia uchome, kisha uchoma uweke kwenye kinu. Tafuta kipepeo, tafuta ganda la ndizi. Baada ya kupata vitu hivyo vyote vichome. Ukisha vichoma, vitwange vyote hivyo. After burning, then crush all on your mill. After blending them, put it in a white cloth. Take any not money, put in your white cloth. Kwa hiyo utachukua hela yoyote ya noti, utaiweka kwenye kitambaa cheupe. Yaani vile vitu vyako ukisha vitwanga unaviweka kwenye kitambaa cheupe. Baada hapo utatafuta hela yoyote ya noti, unaiweka kwenye kitambaa cheupe. Sawa? Then tie your towel. Baada ya hapo cha kufanya, funga kitambaa chako hicho. That is a power that will make you get a job whenever you ask. Kwa hiyo hii ni nguvu itakayokusaidia wewe kupata kazi au dili popote pale utakapoenda kuuliza. Matumizi yake utafanya hivi. Carry it in your pocket whenever you go looking for a work. Kwa hiyo utaiweka hii kwenye poketi yako au kwenye mkoba wako au kwenye suruali yako popote utakapoenda kutafuta kazi. Keep it in your pocket or purse whenever you go to claim your money. Basi wewe beba na uweke kwenye sehemu yoyote, kwenye mfuko wa suruali, wa shati au nini, pale ambapo unaendea hela yako au unaenda kudai hela yako. People will love you very much whenever you have this.
watu wote watakupenda popote utakapokuwa na hii. Nadhani unanielewa mpenzi mtazamaji wangu. Use it to make money. Tumia kupata pesa. Basi kwa wewe ambao hujanielewa jinsi ya kutumia kupata pesa, nitakufundisha. A bird is a creature that has no farm or work. But if he goes in search of food, must find it. Ndege ni kiumbe ambaye hana shamba wala hana kazi yoyote. Lakini ikiwa ndege huyu anaenda kutafuta chakula, lazima atapata na atarudi ameshiba. Na atawaletea watoto wake kama anao. Nadhani hapo umenipata mpenzi mtazamaji wangu. The heart of the bat help in whatever you choose you must give. Kwenye huu moyo wa popo unasaidia katika kupata kitu utakachokichagua. Na huu moyo wa popo unaweza ukautumia katika kuchezea kamari. Wewe si unataka hela bwana? Ukienda kucheza kamari ukiwa na moyo wa popo mzee, popote utakapochagua ndo hapo hukosei, lazima upate. A butterfly and banana peel help to brighten your star. Kwa hiyo nanili, hiyo kipepeo pamoja na hilo ganda la banana litakusaidia to brighten your star. Nyota yako itakuwa inang'aa. Kuna dawa nyingi za kuosha nyota, lakini hiyo ganda la ndizi na hicho kipepeo mzee popote utakapokuwa nayo hiyo, nyota yako yoyote ile itakuwa inang'aa vizuri sana. Itakuwa inang'aa sana. Sasa kwa wewe ambaye unataka kwenda kuomba kazi popote pale, na unataka upewe hiyo kazi na ulipwe kwa wakati. Unapokuwa unaenda kuomba kazi, beba kitambaa chako hicho ulichokifungia vitu hivyo pamoja na umeweka hela yako hiyo. Kisha nenda hapo unapoenda kuomba kazi. Hakika kwa maajabu ya hii dawa na kuhakikishia ni lazima utapewa kazi. Na muda wako wa kulipwa ukifika unalipwa hata ucheleweshi. Kama wewe ni bodaboda na unataka basi wewe utabeba wateja wengi sana, huwezi amini. Wewe tengeneza, weka sehemu nzuri, haya ondoka nayo nenda kapige bodaboda yako. Utabeba watu, yani utakuja majibu utakuja kunipa wewe mwenyewe. Mimi siongei. Wewe nakusii uende ukafanye tu. Nenda ukafanye. Na nakuhakikishia majibu utakuja kunipa. Kwa wale watafuta madili, kama unatafuta dili lolote la hela na umesikia kwamba bwana sehemu fulani kuna kazi, lakini watu wakienda kuomba pale, wakienda kuomba kazi hawapewi, wewe cha kufanya tengeneza, beba, nenda kaombe hilo dili hapo tuone kama utanyimwa. Ukienda kuomba hilo dili utapewa na utapiga kazi na hela yako utalipwa. Hii inasaidia sana katika upataji wa pesa. Naomba unielewe mpenzi mtazamaji wangu. Ikiwa kama unaenda kutafuta dili ili upate hela, beba kitu chako hichi. Kwanza wewe utakaye muomba atakupenda tu bila, yani ni miujiza. Na hiyo kazi kama ipo atakupa, na muda wa kukupa hela yako atakupa kwa roho safi, tena roho nyeupe. Kwa sababu hicho kitambaa cheupe kinasaidia. Ukiwa na hicho kifaa ulichokitengeneza,
mtu yoyote utakayeenda kuongea naye moyo wake unatakata, unakuwa mweupe, yani atakuamini. Anaweza kukupa hata hela umwekee, usishangae. Unaenda kwa mtu anakuambia, sasa kuna hizi hapa, naomba uniwekee. Yani anakuamini kupita. Pia utakuwa unapendwa. Au kama unafanya biashara yoyote, basi nenda na kifaa hicho. Haki ya nani? Lazima utapata pesa mno. Utapata pesa mno kwa sababu utapendwa na kazi yako itaenda vizuri. Hata kama unauza mgahawa, watu wako wataupenda huo mgahawa. Ni hatari. Hata kuna wale watu wanaoenda kutangaza matangazo ya shule. Unaenda katika shule fulani kutangaza. Basi wewe weka kifaa chako hicho mfukoni, kisha nenda katangaze. Bwana, shule yangu sijui inafundisha nini na nini. Basi kwa maajabu yake utapata wanafunzi mpaka utashangaa. Wewe nenda kafanye. Basi make sure you subscribe to my channel kwa wewe ambaye hujasubscribe. Kwa maana nakuhakikishia lazima utafaidika zaidi na zaidi. Nawapenda sana, na somo langu la leo ndio hilo, lakini cha kuwaongezea, huu mmea unaouona hapa mbele, kuna watu wanalalamika sana miguu. Basi chukua hili cactus kama unavyoliona, nadhani mnalijua, unalikatakata yale unayaloweka. Chemsha maji yake yale ya moto kabisa, utakuwa unanawa miguu yako. Unakanda vizuri kabisa. Basi kwa maajabu ya hili, miguu yako itapona vizuri kabisa. Pia lile ligamba la nyoka na lenyewe linasaidia sana katika masuala mazima ya miguu, kuumwa miguu. Basi asante kwa kutazama. Thank you for watching. Na nikukaribishe tena katika video nyingine. Welcome again to my channel. Thank you and goodbye.